Wanafunzi katika shule saba zilizoathirika na mafuriko huko kaunti ya Isiolo sasa wamepata afueni baada ya kuruhusiwa kusomea katika shule jirani ambazo ziko salama. Wanafunzi hao watasomea katika shule hizo huku shule zao zikikarabatiwa. Eneo hilo ni baadhi ya maeneo ambayo yaliathirika na mafuriko baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake. The school was destroyed by the current flooding. When it's come to other schools that you have mentioned, like Khalifa Boys, where the head teacher have just spoken, Mirti Muslim Primary, and Gamacho, and then Munanda Noor, the sanitations have been swept away. And the Ministry of Education does not work in isolation. We are working with other ministry department of health, whereby they are also coming in and assess the situation of the sanitation. And if it is not to the standard, then we are not even allowed to or accept the learners to be in that particular school. I want to appeal to the ministry, I want to appeal to the TSC, I want to appeal to everybody who really cares, especially those who have got resources that they can use to help. This is the time.